Yeah? Naona hata mimi nikijoin race ya ugavana. Bas. Mimi naona nikishinda asubuhi na mapema. Sioni bana. Bwana wewe uoni nikishinda? You're nothing, bro. You're nothing. Really? You're nothing. Kwa nini hamtaki kunipea kura zenu? Right now we cannot trust you. Bro, naona umekuwa kamati. No. Wewe basi tegea uone nikishinda. Eh, ni sawa. Na ujue nikianleash tu manifest yangu hivi watu wa Mombasa watanipigia kura to the last person. Leo you think unaweza kutubeba ufalme? Sultan, wewe ujui mimi ndio suluhu kwa mashida za watu wa pwani? Wewe una uso wa kuja kuambia watu wa pwani ati wewe ndio suluhisho? By the way, mimi ndio suluhisho. Suluhisho kutoka wapi? Kutoka juu mbinguni. Aki wewe ni mjiga, ujui jiga yako imepita. Na kwanza niko na mpango mzuri sana ya kiuchumi. Ati uje Mombasa na mpango wako aueleweke wa kiuchumi? Hii mpango wangu ya kiuchumi itawasaidia sana bana, we niamini. Kwenda zako wewe. Hata mkinifukuza Mombasa nitaenda West Pokot na mtaona nikishinda huko. Mimi kwenda. Okay. Quiet. Professor, hata ukikataa bado niko na kura zenye zinaweza nifanya nikuwe prezo. Iko wapi? Go ask your grandfather. Simple. Bro, na wewe umekaa kwa hii baridi kwa muda gani? Miaka sita hivi imekwisha. Mimi pia nimeamua kuingia kwa hii uwanja. Ndugu, jikakamue. Kuna time nilisikia ulikuwa unataka kusimama uprezo. Nini ilifanyika? I wanted to be president, lakini nikaona huyu ataniabwaga tu mara moja. Kwa sababu hakuna haja ya kung'ang'ana na ndovu. But mimi niko kwa race, sijui nichukue nani awe DP wangu. Minji minji. Minji minji, nataka ukue DP wangu. Mimi sina shida. Na unakuanga na kura kweli? Ziko, na nitazilinda na nitazitetea kama mama. Kwa hivyo tuambie watu wapige suti. Hiyo maneno yenu ya suti mimi sioni. Na umeona venye Azimio na Kenya Kwanza wanarusha midomo? Tunawaangalia. By the way, kina Kiunjuru wameniambia tu wametengeneza ground na iko sawa. Kama hao watu ndio utakuwa unategemea hapa, wewe jua utapangwa na Azimio. Kwa nini? Sababu Azimio wao wamejipanga. Azimio wako na umoja. Azimio watafunguliwa pesa ya serikali. Na watu wa UDA? Hao watu wa UDA ni kiburi tupu tu. Mimi nilikuwa nadhani wao pia wamejipanga. So unaambiaje Kenya Kwanza na Azimio? Mjipange. Charity, umesikia? Mjipange. We are unbuggable. What? We are unbuggable. Sawa, ngojeni muone kivumbi sasa. Bas. Tuwagojea debe.